kesi yako nafikiri itaisha hapa, itaishia wewe uwa. Uwa tu vile mliua wa uwaji. You kill. Kill. Uwa sana. Uweni sana. Lakini one day utaondoka. Fulfill the promise you made. Lazima upromise ile promise ulisema. Lazima uthibitishe hiyo. If you don't do that, you are a liar. No matter who you are a liar. Take what you want. Na kama serikali ni ya wananchi, listen what we are saying. Ni sawa? Sasa nyi wabunge mkishaingia bunge watu 400, mnachukua the whole country, mnajaji vile mnataka. Na mwananchi huyu anasema hamtaki kusikiliza. Maisha ni gumu. Ni gumu kweli, ni gumu. Na mlituahidi boda boda, mkatuahidi pikipiki, mkatuahidi whatever. Hata mimi mwenyewe ninaumia. Sifikiri siumi. Ama nafikiri siumi. Niko na watu hapa ambao hawana chochote cha kukula. Hata sadaka siuja uhesabu. Nimesikia tutakuwa tunalipa. Tunalipaga tu. Hesabu uone vile zinapatikana na uangalie zile za Berene. Sababu watu hawana. Hawana, watapata wapi? Watu wa government sometimes reason for mwananchi. Sababu tuliwachagua sisi. Na nyinyi sasa sometimes musikilize. Don't use your power sababu mko parliament. Nilisikia alisema ti the A habit. Wabunge wale walipiga sijui ni mia ngapi. Wale walikataa ni 115. Hawa wengine wakora tu na watakuja 2027. Kutuambia mkiniongeza 5 amutakuwa mnavaa suruali ya ndani. Nitawasamehe mutembeage bila suruali ya ndani. Those people can tell you anything. Hawa. Hawa atakwambia kila kitu tu. Walituambia laptop ya watoto. Ama si laptop. Eh? In every 5 years wanakujaga na kitu. Sasa hii computer ya watoto, kila mtoto. Bwana asifiwe. Kila mtoto. Salimene kwa mkono. Eh? Akienda Kisimbu ya muli. Akija Mulanga. Mwadhani ya goso. Akija Ukambani. Mwe inata iwe. Nimesikia mashida zenyu za hapa. Wa mama mtakuwa mnalipa diapers zenyu. Mtapewa bure. Halo. Kama kuna kitu cha kuwabea ni hii serikali. Hii nilikwambia hii niliona juu ya miti. Kumbe hata si proti yangu peke yake wanataka. Kama wataongeza uchumi hata kwa suruali ya ndani. Halo. Kesi yako nafikiri itaisha hapa, itaishia wewe uwa. Uwa tu vile mliua wa uwaji. You kill. Kill. Uwa sana. Uweni sana. Lakini one day utaondoka. Ama hawataondoka. Wataondoka tu. Na kila mtu atahesabiwa na ile kazi ulifanya. Watu wenye mashaba ndio wananyanyasa wale hawana. Nafikiri hiyo maandamano ingine hata mimi nitakuwako. Ni alini? Ni alini hiyo? Ni alini? Ni a Tuesday? Tuesday ama kesho? Eh? Yes, hata mimi nitaenda hiyo maandamano. Sasa mkuje na tear gas, mje munipige. Eh? Nitaenda hata mimi. I can speak also as mwananchi. Nawacha pastor hapa. Utaniona huko na sabulia. Sigoja tu, sigoja tu, utaniona. Utaniona huku na sabulia. You must fulfill the promise you made. Lazima upromise, ile promise ulisema. Lazima uthibitishe hiyo. If you don't do that, you are a liar. No matter who you are a liar. Take what you want. Na kama serikali ni ya wananchi, listen what we are saying. Ni sawa? Sasa nyi wabunge mkishaingia bunge watu 400, mnachukua the whole country, mnajaji vile mnataka. Na mwananchi huyu anasema hamtaki
kusikiliza.